Basi kwa heshima na kicho, kila mmoja atafute nafasi pale alipo, tupige magoti, tuombe. Mungu wetu na Baba wetu mwema, uketie mahala pa juu mbinguni. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa namna ya pekee ambavyo umeweza kuwa nasi toka kambi la mwaka jana mpaka kambi la mwaka huu, jina lako litukuzwe. Ni wengi ambao walitamani kufika hii siku ya leo, lakini Baba, sisi kwa upendeleo wa pekee umeweza kuturuhusu kufika hapa kwa ajili ya kuabudu na kulisifu jina lako. Asubuhi ya leo tunapokuja mbele zako kwa ajili ya kujifunza neno lako na ukuu wako, tunaomba Roho Mtakatifu akawe kiongozi, ili kwamba Baba, yale tutakayasikia kutoka kinywani mwa mtumishi wako yaweze kuwa ni ngao na kinga katika maisha yetu ya kiroho. Baba, asubuhi ya leo tunapokuja mbele zako, tunamweka mikononi mwako mchungaji ambaye amejiandaa kwa ajili ya kuleta somo madhubuti kwa mchana huu wa leo. Kwa namna ya pekee ukamtumie, ili kusudi ule ujumbe uliokusudia uwafikie wana na binti zako. Baba, ukatusogeze miguuni pako, na ujumbe huu ukawe ni mwanzo wa maisha mapya katika maisha yetu ya kiroho. Tunawaombea wote ambao ni wagonjwa na wale wenye shida mbalimbali. Baba, ukawaguse na mkono wako wa uponyaji. Na wale wenye mahitaji, kama ni mahitaji ya chakula, mahitaji ya kazi, Baba akawatimizie kwa kadiri ya mapenzi yako. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kushukuru, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Hebu hapo ulipokaa, maana ninajua kuna wengine wameingia wakati huu hawaja salimu hata wengine hivi. Hebu mgeukie jirani yako vizuri, mtazame uso wake. Tabasamu ili na yeye achangamke. Onesha uso wako leo mzuri. Sasa kama inawapendeza, unaweza hata kumshika mkono wake. Basi fanyeni hivyo kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Basi ni jambo la furaha unapomtazama mtu usoni na kaonesha mwitikio, nawe unaona kubarikiwa, si ndio? Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka sura ya 25. Ni wakati wa matoleo sasa. Kutoka sura ya 25. Fungu la kwanza, la pili na la tatu. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa, akawaambia, akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Haleluya. Sadaka mtakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba. Hebu nieleze kidogo hivi historia ya wana wa Israeli, namna ambavyo Mungu aliwajalia kutoka katika ile nchi ya kitumwa, na sasa alikuwa amewaandalia nchi watakayoirithi. Wana wa Israeli walifanikiwa kutoka nchi ya kitumwa. Wakiwa njiani waliyashuhudia matendo ya Mungu yalivyo makuu na ya ajabu mno. Wakati ambapo majeshi ya Farao yalikuwa yakiwaandama,
Mungu aliwaonesha ushuhuda mkubwa na akaleta kimbunga cha moto ambacho kilitoka mbinguni hata ardhini. Ikawakinga kati yao na maadui. Maadui hawakuweza kusogea. Lakini wakiwa wanakabili bahari kubwa ya Shamu, hawakuona njia, ila Mungu aliwaonesha jambo kubwa katika maisha yao. Akaitawanya bahari, akaweka lami, na wana wa Israeli wakavuka. Si hivyo tu, Mungu aliwameza maadui wa Israeli katika ile bahari, na kimbunga kikatoweka. Lakini walipokuwa wakitembea jangwani, Mungu aliwaletea wingu likiwawekea kivuli. Walishuhudia matendo makuu ya Mungu. Na wakati fulani hivi Mungu alitamani kuwa karibu na wao, akawaambia wamjenge patakatifu ili akutane nao. Na historia inasema wingu liliposimama, wana wa Israeli waliweka kambi na wakajenga vibanda na hema ya patakatifu. Mungu akamwambia Musa, ninatamani kukutana na hao watu, waambie kwanza waje ni watakase dhambi zao, lakini jambo la pili, ninatamani kukutana nao wanisogezee sadaka za shukrani. Lakini pia katika makambi hayo walivaa nguo nzuri. Mungu aliwaambia wafue nguo zao ili wasoge karibu na yeye. Lakini jambo lingine, Mungu aliwaambia wafanye sikukuu ya kula na kunywa, yani katika makambi hayo. Na sisi leo hii ndio tunafanya ukumbusho huu wa kukumbuka kile ambacho Bwana ametutendea. Yako mengi ambao wana wa Israeli waliyakumbuka Bwana aliyowatendea. Walipokuwa jangwani wanatembea, viatu vyao havikuchakaa. Walishuhudia uwepo wa Mungu. Nguo zao hazikuchakaa. Mungu aliwalinda na kuwatunza, wakaona makuu ya Mungu. Na chakula kilipowaishia, Mungu aliwaletea chakula kutoka mbinguni. Ni Mungu wa ukarimu, anayewakarimu watoto wake kwa upendo. Na hivi leo anasema, mtu msogezee sadaka kama ambavyo mioyo yetu inashuhudia na kupenda jinsi ambavyo Mungu ametutendea. Jamani, amina. Ni wakati wa matoleo. Toa kwa kadri ambavyo wampenda Mungu, na Mungu atatukuzwa ndani yako. Hapa mbele iko kwaya nzuri. Baada ya hii kwaya, sadaka zitasogezwa mbele na tutaomba. Karibu ni kwaya. Thank you.
kidogo. Nipaki na wewe Yesu, mazuri yako yote yanadumu, na yote yananipa wokovu. Kiu yangu Bwana ni kukuona Yesu kila saa. Uweza yote ni wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Maisha bila wewe Mwokozi hakika ni bure kabisa. Kiu yangu Bwana ni kukuona Yesu kila saa. Uweza yote ni wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Maisha bila wewe Mwokozi hakika ni bure kabisa. Usinipungukie kwenye magonjwa, uniponye, uwe mfariji wakati wote, uniepushe na ila zote za mwovu, safisha dhambi zote nibaki huru. Yesu nakuhitaji. Hakuna mwingine kama wewe, maisha bila wewe Mwokozi hakika ni bure kabisa. Tunashukuru kwa kwaya hii nzuri kumtukuza Mungu katika wakati wa matoleo. Basi ni wasi kwa neema za Mungu tusimame tupate kuomba. Asante Mungu kwa sababu umetupatia ulinzi, afya njema, amani katika mioyo yetu pale ambapo tulihisi tumepungukiwa. Hivi sasa tumesogeza mioyo yetu kwako. Tunaomba uikubali na kuipokea, tujalie yote kwa mapenzi yako. Na sadaka zetu tulizosogeza, tunakupenda ndio maana tumeleta kwako na kuweka katika masanduku. Tunakusii kwa namna ya pekee zikubali, tujazie tena na wakati mwingine tukakutolee kwa wingi. Wale ambao hakubahatika kutoa, basi wajalie neema ya wao kutoa mioyo yao, na siku takapo wabariki mioyo yao watatoa kwa upendo. Jina lako nalitukuzwe maadamu tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu na unastahili sifa, na kila anayeamini atamke kwa kinywa chake amina.
Makambi 2020 Segerea. Tuseme kwa sauti kidogo. Makambi mwaka 2020 Segerea. Naam, ni vipindi vizuri ambavyo unaendelea kuvipata hapa na tunaenda kupata neno zuri kabisa kwa huduma kuu kutoka kwa mchungaji Sadiki Eri Shehemba ndiye anakayetulisha mkate wa mchana huu wa leo. Lakini kabla yote tunayo kwaya yetu ngeni kutokea kule Kitunda kule. Wanatupatia wimbo mzuri kabisa hapa na baada ya hapo basi Pastor Sadiki Eri Shehemba atapanda kwa ajili ya kutulisha mkate wa uzima. Ka tayari kwa ajili ya kupata neno la Mungu katika mchana huu wa leo. Sababu tena kufadhaika mioyoni, una
yatafuta yatabadilishwa kuwa rifura. Makambi mta wa Segerea mwaka 2020. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyetujalia kuwa hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii. Na katika ibada hii ya asubuhi ya leo, napenda kwanza kuwashukuru wachungaji wenzangu kwa huduma ambazo tunaendelea kuzitoa hapa, jina la Bwana litukuzwe. Lakini washukuru sana wale waliowahi tangu asubuhi. Yale maombi ya asubuhi ni ya msingi sana na ya muhimu, na vipindi vyote vina muunganiko, usikose. Lakini pia ni washukuru mafundi mitambo kwa kazi nzuri wanaoifanya. Asubuhi ya leo ninataka nitengeneze msingi wa yale yote ambayo tutakuwa tukizungumzia katika kambi hili. Moto wa kambi unasema ondoka uangaze, Yesu anakuja. Ili uondoke uangaze, kuna kitu ambacho lazima uwe nacho ili kwenda kuangaza. Unapokwenda kuangaza lazima uwe na nuru. Unapokwenda kuangaza lazima uwe na kitu cha kupeleka. Hicho kitu cha kupeleka ndicho ambacho tutapata asubuhi hii ya leo. Kuna kitu ambacho huwezi kaondoka kwenda kuangaza kama hujakipata. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, alikuwa na wanafunzi wake 12. Na alipokuja hapa duniani na kuwaita, hawakuwa watu wa kidini. Kwa maneno mengine unaweza ukasema walikuwa ni wapagani, watu ambao hawana dini yote wala hawamjali Mungu. Na kazi yao kubwa, wengine walikuwa ni watoza ushuru, lakini wengine walikuwa ni wavuvi. Sasa Yesu alipowaita, walikuja na tabia zao. Kila mmoja alikuja na tabia yake. Na Yesu alikaa nao zaidi ya miaka 3, lakini mpaka anaondoka bado walikuwa hawajabadilika. Na kipindi kile ambacho Yesu alikuwa hapa duniani, Wayahudi walikuwa chini ya utawala katili wa Kirumi. Walikuwa chini ya dola ya Kirumi. Na kwa sababu ya kusoma maandiko, walikuwa wameambiwa na wanatazamia Mwokozi aje awaponye ama awaokoe kutoka katika makucha na utawala katili wa Kirumi. Kwa hiyo wakati Yesu alipokuja na zile kazi alizozifanya, wakawa na dhana kwamba Yesu amekuja kusimika ufalme katika taifa la Israeli. Ya kwamba Yesu angekuwa mfalme kama wafalme wengine, kama mfalme Daudi, kama mfalme Suleiman na wafalme wengine. Na walikwenda na hiyo dhana kwamba Yesu atakuwa mfalme katika kiti cha enzi, tangu walipokutana na Yesu kwa mara ya kwanza mpaka Yesu anapoondoka duniani. Bado walikuwa na hiyo dhana kwamba Yesu amekuja kuwakomboa katika utawala wa namna hiyo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza,
kuanzia mstari wa pili, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliyowathibitisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yuhai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake. Sasa tangu alipokuwa nao na akateswa, akafa, akafufuka, bado walikuwa na dhana ya kwamba Yesu atakuwa mfalme katika kiti cha Daudi. Na ukisoma fungu la 6, basi walipokutanika walimuuliza wakisema, "Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme?" Bado walikuwa na dhana kwamba Yesu angekuwa mfalme na kuketi katika kiti cha enzi. Yesu amekufa, amefufuka na karibia kupaa, bado wanamuuliza kama Yesu atarudisha ufalme, kama Yesu atajikita na kuwa mfalme katika Israeli. Kwa hiyo hao wanafunzi inawezekana walikaa na Yesu bila kumuelewa miaka yote, maana ndivyo inavyothibitika hapa. Na walipokuwa na Yesu walifanya mambo makubwa mno. Kuna vitu walifanya. Waliponya wagonjwa, walikemea pepo, walishiriki kulisha watu 5,000, walishiriki kulisha watu 4,000, walitumwa pamoja na wale 70 kwenda kuhubiri injili. Walikwenda wakafanya mambo mbalimbali, lakini pamoja na hayo bado hawakuelewa kazi ya Yesu wala utume wa Yesu. Sasa kuna vitu ambavyo vinathibitisha kwamba hawakuwa na badiliko lolote. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mathayo 18 mstari wa kwanza na wa pili, hapo kuna jambo ambalo linaonesha kwamba hawa bado walikuwa hawajaelewa kazi ya Yesu. Mathayo 18 mstari wa kwanza na wa pili: saa ile wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Niwaeleze hivi, ufalme wa mbinguni wanaozungumzia hapa sio ufalme wa mbinguni ambao leo tunajiandaa kwenda huo ufalme wa mbinguni, kwenda kurithi mema ambao Mungu ametuandalia. Ufalme waliokuwa wanaita ufalme wa mbinguni ni ufalme wa Yesu kwenda kutawadhwa kuwa mfalme katika kiti cha enzi cha Daudi. Kwa hiyo walikuwa wanagombania madaraka. Tutakapoenda, Yesu atakapokuwa mfalme katika kiti cha enzi, ni nani atakayekuwa mkubwa kuliko wengine wote? Na ukisoma kitabu cha Luka 9:54, kitabu cha Luka 9:54, walikuwa na hasira sana. Walikuwa wamekaa na Yesu, kutembea na Yesu, lakini bado walikuwa na hasira. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, "Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Elia alivyofanya?" Kwa hiyo bado walikuwa ni watu, hawakuwa watu wa kiroho. Walikuwa wanagombania madaraka, walikuwa wanajisifu, walikuwa wanagombania vyeo, walikuwa wanajiinua na walikuwa wanapambana wajue nani alikuwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Sasa kabla Yesu hajapaa, kuna mambo mawili aliyowapatia. Jambo la kwanza, ukisoma fungu ambayo tumesoma hapo katika fungu la 4, Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu. Aliwapa agizo wasitoke Yerusalemu. Lakini jambo la pili, aliwaambia mtapokea ahadi. Jambo la kwanza ilikuwa ni agizo msitoke Yerusalemu, hili ni fungu la 4, lakini kulikuwa na ahadi kwenye fungu la 8 ya kwamba mtapokea ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8: lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hili neno nguvu, mtapokea nguvu, ambalo limetajwa hapa, neno nguvu sio nguvu ya kawaida. Ni neno la Kiyunani dunamis. Dunamis
ni neno ambalo Waingereza wanasema dynamite. Ni nguvu ambayo haipatikani kwa wanadamu. Neno ambalo limetumiwa kuonyesha nguvu, nguvu ya pekee inayopatikana kwa Mungu peke yake, dynamis. Sasa dynamite Kiswahili, kama hili fungu tungelitafsiri katika Kiswahili cha leo, ningesema hivi: lakini mtapokea nguvu, mtapokea baruti, lakini mtapokea baruti. Hili neno baruti ambalo limetajwa hapa, tunajua watakazi ya baruti. Baruti ni kupasua miamba na kuisambaratisha vipande vipande. Mtakapopokea hii nguvu, mtakuwa na hali ambayo sio ya kawaida. Mtakuwa mashahidi wangu katika dunia nzima. Hili neno baruti, hii nguvu ambayo wanafunzi walikuwa hawana, japo walikaa na Yesu miaka mitatu na zaidi, kama tukiipata leo hii nguvu, mji wa Dar es Salaam hautatosha. Lakini mtapokea baruti, mtapokea nguvu ambayo sio ya kawaida, nguvu ya Roho Mtakatifu. Angalia, wanafunzi wamekaa na Yesu muda zaidi ya miaka mitatu, kumbe hawakuwa na nguvu. Inawezekana umebatizwa miaka mingi iliyopita, miaka 40, miaka 50, miaka 20, mwaka mmoja, miezi mitatu, ama hata juzi tu. Lakini pamoja na kubatizwa muda mfupi au muda mrefu namna hiyo, ukawa huna nguvu ndani ya kanisa. Kama kuna kitu ambacho kanisa la Mungu linahitaji leo, ni hii nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ambayo sio ya kawaida. Nguvu ambayo kama tukiipata, tutafanya mambo makubwa, hata kupindua dunia. Unaposoma kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu walitii agizo la Mungu, walikaa katika Yerusalemu, hawakuondoka. Walikaa kusubiri ahadi ya Mungu. Sasa kuna jambo la ajabu, sura ya kwanza mstari wa 15. Kuna taarifa nyingine inakuja hapo, inasema hivi: siku zile akasimama Petro katikati ya ndugu, jumla ya majina walikuwa ni watu 120. Petro akasimama. Kwa nini Petro anasimama? Petro anasimama kwa sababu bado wana mabishano ya nani ni mkuu miongoni mwao. Petro anasimama kwa sababu anahisi kwamba asiposimama atasimama mwingine, na atakayesimama ataheshimiwa kama ndio mkuu wa mitume. Kwa hiyo Petro alisimama kukaba nafasi yake, ili aendelee kubaki na kuheshimiwa kati ya ndugu kwamba yeye ndio mkubwa. Petro akasema: ndugu, ilipasa andiko litimizwe alionena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha nabii Daudi akisema kwa habari za Yuda aliongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Sasa Petro akatoa hotuba kueleza Yuda alivyopasuka matumbo na alivyokufa. Na Petro akasimama akasema, kwa sababu sisi mitume tulikuwa ni 12, sasa tuko 11, inabidi kutafuta mwingine wa 12 kujaza nafasi, ili nafasi ya Yuda isikae tupu. Akaitisha mkutano mkuu wa kanisa, majina yakatajwa, kura zikapigwa, akachaguliwa mtu anaitwa Matia kushika nafasi ya Yuda ambaye alikuwa amekufa, ili nafasi isibaki wazi. Jambo la ajabu, sipati taarifa yoyote ya alichokifanya Yuda tangu alipochaguliwa mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume kinapofungwa. Sioni hata Yuda akikemea kapepo kachekechea. Sioni hata Matia akifanya muujiza wote ule. Tangu amechaguliwa mpaka maisha yake yanakoma, hatuoni kazi aliyoifanya. Hatuoni akihubiri injili popote pale.
hatuoni akifanya chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu Matia alichaguliwa kufanya kujaza nafasi iliyoachwa wazi. Naomba mnisikilize kwa makini. Ikifika mahali watu wakachagua viongozi kujaza nafasi zisikae wazi, hilo kanisa limepotea. Na kama utachaguliwa kujaza nafasi iliyoachwa wazi, ni afadhali ukatae. Chaguliwa kufanya kazi ya Mungu, sio kujaza nafasi. Kama kuna mzee wa kanisa nafasi zimepungua, unapochaguliwa chaguliwa kufanya kazi. Na Biblia haituoneshi popote pale ambapo Matia alifanya kazi yoyote. Huo haukuwa mpango wa Mungu. Laiti kama wangesubiri wapokee Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angewaambia wamchague nani. Baadaye unapokuja katika sura ya 8 na ya 9 unakuta ambaye alikuwa ndio chaguo la Mungu. Chaguo la Mungu ilikuwa ni Sauli, ambaye pia anajulikana kama Paulo. Kama wangemuuliza Mungu, tuko 11 tumchague nani? Mungu angewaambia wamchague nani. Kuna changamoto leo katika kanisa la kuchagua watu kujaza nafasi. Mwanzo mpaka mwisho mtu hakuna kazi anafanya yoyote ile. Kwa hiyo tunabaki hatuna nguvu. Baadaye walipopokea nguvu, mitume walipopokea nguvu sura ya 2 walifanya maajabu, na Petro aliposimama kuhubiri, hubiri moja watu 3,000 wakajitoa kubatizwa. Leo kama kuna kitu ambacho tunahitaji kama kanisa, kama watu wa Mungu, kama Wakristo, kama kuna kitu tunahitaji leo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama tukijazwa na Roho Mtakatifu, tutafanya mambo ya ajabu ambayo hajawahi kutokea katika dunia hii. Niwape mfano wa jambo moja ambalo nilishuhudia kwa macho yangu mpaka nikashangaa. Kuna vitu ambavyo vinaonesha kwamba hatuna nguvu. Miongoni mwa hivyo vitu ni kumuogopa sana shetani. Miongoni mwa hivyo vitu ni kufanya mambo ya ajabu. Nilikwenda katika kanisa moja, nikakuta watu wanakemea pepo. Na walikuwa wanafanya mambo ya ajabu. Walikuwa wameshika Biblia kama niliyoshika mkononi. Wanamwekea yule mtu kichwani. Halafu wanakemea pepo litoke kwa yule mtu. Na pepo nalo linawahangaisha, linasema siko kichwani niko kifuani. Wanahamishia Biblia kifuani. Linasema niko mgongoni, wanahamishia Biblia mgongoni. Wanasema niko kwenye miguu, wanahamishia Biblia kwenye miguu. Wamesumbuka, wametoka jasho. Baadaye mwingine akatangaza akasema, kimbia kanisani, leta ile Biblia kubwa itusaidie. Wakaenda kachukua Biblia kubwa isaidiane na hii ndogo wanamwekea kichwani. Bado siogope Biblia kubwa, nimehamia kwenye mapaja. Wanahamisha Biblia kwenye mapaja. Biblia moja kichwani, nyingine kwenye mapaja. Wanasumbuka, wanahangaika. Baadaye akasema, sitoki maana hamtajua nilipo, nimejificha mahali fulani. Wakaanza kubuni. Je, uko hapa? Utafikiri ni wapiga ramli. Masaa yanakwenda, watu wana. Baadaye wakasema, leta kitabu cha nyimbo. Pepo linapiga kelele kuwababaisha na kuwahangaisha, linapiga kelele. Naungua, naungua, sikiza niwaambie. Shetani anafahamu Biblia hii vizuri sana. Anaifahamu tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Hata kwenye koma anajua koma iko wapi, amekariri yote. Leo unamtisha. Leo unamhangaisha eti ayogope kwa kumbandikia mtu mwenye pepo. Sikilizeni. Kitabu ambacho nimeshika mkononi, Biblia takatifu, ni neno la Mungu aliye hai. Humu kuna injili ya milele inayookoa. Biblia sio sponji ya kukandia mapepo. Shetani haogopi Biblia wala aliyeishika. Shetani anaogopa mtu mmoja tu, mwenye Roho Mtakatifu, mtu mwenye dunamis, mtu mwenye baruti. Akimkemea pepo, pepo anatoka mara moja. Wakati nashangaa kituko na kuangalia, wakasema pepo limekataa kutoka, sasa tumzunguke tuimbe. Wakaanza kuimba wimbo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Na pepo nalo likaimba sauti ya 3.
Milele itakapo pambazuka wewe na oa haki watakapo kusanyika ngambo majina yai twapolo niwepo twende unapokosa nguvu kama ambavyo mitume kabla ya kupokea Roho Mtakatifu hawakuwa na nguvu lazima utaimbia pepo tumeagizwa kukemea pepo sio kuliimbia kwa nini tunafanya hivyo we are powerless hatuna nguvu powerless hatuna nguvu kabisa na unajua shetani ni mjanja usipojua siri iko wapi ukajua password iko wapi utahangaishana na mapepo kutwa nzima usiku mchana na asubuhi yatafanya ya kupendavyo yatafanya ya pendavyo yatakubabaisha huku na kule wala hakuna kitu chochote cha maana utakachokifanya haitasaidia ni mpaka Mungu ni mpaka umepokea dunamisi ndani yako unapokemea pepo linatoka mara moja Watu tumeitwa kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri injili watu waokolewe. Sio kuongea na kuzungumza na mapepo. Wacha niwape mfano wangu. Wakati niko kule Arusha, kwa mchungaji kule. Siku moja tumemaliza baraza la kanisa, tunatoka. Wakaja watu wakasema, kuna mtu hapo kijijini, naomba twende mkamuombe. Nikawauliza wazee wa kanisa waliokuwepo na viongozi wa kanisa twendeni tukaenda. Unapoitwa kwenda kumuombea mtu jitahidi kujua huyo mtu anaugua nini. Nikaongozana na wazee tukaenda. Na tunaenda kuombea tusichokijua. Tukiwa njiani mzee mmoja akasema yale makelele mliosikia kuna pepo limesumbua wiki nzima ndio tulikuwa tunalikemea. Mpaka sauti zimepotea, watu wa Mungu wanaongea kwa kukoroma kwa sababu wiki nzima wamekemea pepo. Na mapepo unapoyabembeleza yanafurahi na yatakusumbua. Ndio maana Yesu akatupa mamlaka. Nimewapa mamlaka, kemeeni pepo, toeni pepo. Do not entertain demons. Kwa sababu kwanza yalizaliwa kabla yako, yana umri mkubwa kabla yako, alafu kuyaoni. Unabembelezaje na kitu bembelezanaje na kitu ambacho hukioni. Wewe mwanaume unagombana na mkeo umeshindwa kumbembeleza unaenda kubembeleza mapepo. Pona kwa jina la Yesu. Tukafika tulipoingia kwenye mlango mkubwa. Tumeingia mlangoni. Binti moja akatoka macho yangu na yake alipokutana akageuka nyuma akakimbia. Nikahisi kwamba huyu ndio mwenyewe anatotoroka. Nikaenda mlango wa nyuma. Akajitahidi kutoka mlango wa nyuma. Nikakutana naye tena. Akaanza kutoa matusi ambayo sijayasikia tangu dunia imeumbwa mpaka wakati ule. Akanitukana vya kutosha. Wakati ninashangaa matusi akatoka nje akakimbia. Nikataka kumkimbiza. Mzee wa kanisa akasema, "Pastor, acha kumkimbiza. Unapokosa nguvu hata mchungaji utakimbizana na mapepo." Pepo unalikimbiza unakimbiza kwenda wapi? Lakini baadaye akafanya kitu cha ajabu kabisa. Akashika jiwe kubwa kama mwamba, kama spika akanirushia. Nashukuru Mungu kwamba mzee wa kanisa alinisaidia nisikimbie nikasimama, nikapiga chini hapo. Sikilizeni. Tukapeana wazo kumpeleka kule shuleni ambako kuna prayer room, tukampeleka. Tulipomfikisha aingie chumba cha maombi, akagoma kuingia. Tukitaka aingia na kamata huku na huku haingii. Masaa mawili tunakamatana na mtu mwenye pepo. Watu wa Mungu amkeni, msihangaishane na mapepo. Pepo halina nguvu. It is only in the name of Jesus. Ni kwa jina la Yesu tu pepo linatoka bila kuaga. Masaa mawili tumetoka jasho tumepauka. Na umati wa watu umekuja kushuhudia hawa nao wanatoaje mapepo. Tumetoka jasho tumechoka. Halafu mtu mmoja akasema kumbe hawa nao hawana nguvu. Sasa wakati hilo zoezi tunalifanya kulikuwa na binti anachezea vimpira vidogo vitenesi viwili anachezea. Kila nikimwangalia anatikisa kichwa hivi. Nikasema huyu naye ana mapepo huyu. Dawa yake ni moja. Wacha tumalizane na huyu tuanze na huyu pia. Anatikisa kabisa kichwa.
Sasa sikia. Baadaye tumeaibika, tumesumbuka, pepo linatudhihaki. Ukiona mpaka pepo linasema, jamani, jamani mmechoka au tuendelee. Na tuko hapo tumekusanyika viongozi wa kanisa. Halafu ulinasema mbona mgonga kengele hujapiga kengele ya break? Mbona hujapiga kengele ya break? Yaani tunaendaje break bila kuambizana jamani? Kama nasa, mapambano yametulia tu. Tumedhihakiwa, tumeaibika. Baadaye nikamwangalia yule binti amesimama pale mlangoni. Nikiwa na hasira. Ukipambana na mapepo na hasira ya kibinadamu, mapepo yatakutenda yanavyojua yenyewe na mpaka utashangaa. Nikasema hivi, huyu binti hapa alipo, nitaingia naye ndani kwa staili ninayofahamu mwenyewe. Yaani amesimama pale ameshika huku na huku, halafu ananiangalia. Na unajua unapopanga kitu shetani huwa anajua. Ameniangalia, alatikisa kichwa kama ananiambia come. Alipogeukia akainama kidogo, akabinuka. Nikasema pale pale palipo binuka, teke, ngumi, kofi ndani. Na nikarudi nyuma hatua tatu. Unadhani nilikuwa nakimbia? Wangapi walishaona kondoo wanapigana hapa? Kondoo akipigana, kondoo anaporudi nyuma ameshindwa anakimbia. Nikarudi nyuma, nikawaambia watu subirini. Nikarudi nyuma hatua tatu. Nikakusanya nguvu zangu zote zilizobaki baada ya pambano. Nikaenda ninge naye ndani. Ndani. Sikumbuki kilichotokea. Kumbukumbu yangu inanijia. Niko chini. Yule binti ameniinamia. Pastor pole. Hata kama ni nani, kama huna roho wa Mungu, pepo litakupa pole. Omba Mungu siku ya leo akupe Roho Mtakatifu. Ukikutana na changamoto yoyote ile, uwe na nguvu, dynamis in you, uwe na baruti ndani yako. Unapofanya kitu, mbingu zinaweka tiki pap, na kinafanyika mara moja. Nikanyanyuka, wazee wakaniuliza, pastor umeumia? Nikasema sijaumia, damu ilikuwa inatoka huku na nimevaa shati jeupe. Sasa wakati watu wamedua wananishangaa, yule binti huyo mdogo mdogo akatoka nje. Mkamatani mkaiwa nje. Halafu akauliza, tuendelee. Wakati ninatoka mlangoni, watu wako nje, nikasikia swali, mmechoka au tuendelee? Usidhani kwamba shetani anaogopa uchungaji wako na uzee wa kanisa na suti uliovaa. The devil fears nothing, only the person with the Holy Spirit. Shetani anaogopa mtu tu mwenye Roho Mtakatifu, basi full stop. Hata kama ni katoto kadogo. Ile ninatoka, yule binti aliyekuwa anachezea vimpira aliponiona akasema, akashtuka. Akashtuka kabisa, baadaye akasema, "Pastor, niwasaidie." Nikasema, "Ndio." Maana yangu ni nini? Anaposema tusaidie, atakuwa karibu na huyu, tuwaunganishe pamoja kwenda kutoa pepo kwa mpigo. Tusipoteze muda zaidi. Yule binti akamwangalia yule msichana mwenye pepo. Akamwangalia kwa makini, akasema hivi, "Na kuamuru kwa jina la Yesu, toka." Kabla hajasema toka, binti